Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji kwa habari uzipendazo za Msingi News. Ni kupasha habari zaidi. Chukua fursa hii kujiunga nasi kwa kubonyeza kidude cha alama ya subscribe. Tumeona zaidi ya wabunge 60 wameenda kinyume na kuweza kuweka mkutano wao wa kisiri ambapo William Ruto hakuwemo ndani. Kwenye ripoti ambayo imetolewa semekana kwamba wabunge hao ambao wanegemea upande wa Mount Kenya waliweka mkutano wao wa kisiri. Huku nikinukuu kampuni ya The Standard ilisema kwamba at Bomas of Kenya, a group of 60 Mount Kenya leaders held two parallel meetings to chart their political destiny. One group made up of 12 MPs from Kiambu retreated to Deputy President Rigathi Gachagua's current home on the same night. 48 lawmakers converged at Kirinyaga MP's home at Thika Greens until late at night. Swali kibaki ni kwa nini basi wafanye mkutano wa siri? Kitu hichi mpenzi mtazamaji kinazidi kuleta hatari ya usalama, huku wengi wakisema kwamba huenda na msaliti William Ruto na kupanga mipango yao ambayo itaweza kuanzisha vita baina ya William Ruto moja kwa moja kwenye kampeni za mwaka 2027 asasa katika eneo la Mount Kenya. Je, kwa mjibu wa wewe, ripoti yako pamoja na maoni yako utaweza kusema nini mpenzi mtazamaji? Tumia fursa hii kujiunga nasi tena kwa kubonyeza kidude cha alama ya subscribe.